Islamu sasa wanapinga hatua ya tume ya huduma za mahakama JSC kupendekeza kubadiliwa kwa hakimu Said Juma Chitembwe wakiongozwa na Sheikh Juma Ngao. Viongozi hao wamesema kwamba hakimu huyo hajapewa nafasi tosha ya kujitetea na kwamba hatua hiyo ya kumpandua haina ushahidi wowote wa kutosha tuweze kupata hasa wanachokisema. Twalani vikali uamuzi wa JSC, ni wa upendeleo, ni wa ubaguzi, ni wa kikabila kabila, ni wa kijamaa jamaa. Na tuamshauri Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta apuzilie mbali pendekezo hili, kwanza wafungue petisheni hii, Chitembwe apeleke ushahidi wake mpaka ukamilike. Na kuomba Bwana Sonko, kama kweli wewe unapenda ugavana wa Mombasa, withdraw this case. Manake issue ya mlejaji Chitembwe ni wewe. Withdraw the case. Kuna mahali kesi kwamba hata just bench iliyoko ya Court of Appeal wamesema kwamba yatakaniwa isikilizwe tena upya kesi. Sasa ikiwa kesi isikizwe upya, kwa nini tena irudiwe tena kwa kutolewa mapendekezo ya kusimamishwa Justice Chitembwe? Hivi ni jambo ambalo halileti picha nzuri mwanzo kwa mhimili wa serikali ambao ni moja wa taifa, ikiwa ni ofisi ya rais, mahakama na bunge. Naam, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa.